Ja makinika. Ili makinika. Nafanyaga kazi ili wananidharau. Ndio karao. Sisi makarao. Makarao hapo madharao mafarao. Sasa si ndio mafarao. Mafarao. Kidogo akadharau David. Na si kuja kwa makevi. Na si mystery. Yes, mystery. Ndio siri. Ndio kiri. Sasa unandiri. Lakini kabla unichapta unitafute unikose. Unipose. Unidose. Ha, si test. Ena pressure. Ena pressure.